Welcome to Jesus Grace Center Nolongo. The home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together. Sunday was successful. Amen. Amen. Understanding salvation. Amen. Understanding salvation. Understanding salvation. Yo, mama. Understanding salvation.
uelewe wokovu. Understanding salvation. Uelewe na kufahamu wokovu. How many are saved? Wangapi hapa wameokoka? Just lift up your hands. Come mama, come leo tafsirie kidogo. Sitaki nifundishe ndio maana nimeimba. Nataka niwaache hao watu waende nyumbani. Leo sitaki nihubiri. Ndio maana nimehudumia. Kama kuna mtu amenielewa nimehudumia katika uimbaji. And I thank God because the spirit of the Lord who imenishika vizuri. Amen. Okay, sawa. Ananiambia nikubali tafsiri ya tu ameketi. Hiyo sijawahi kuiona, it will be the first time. So wacha nione itakuwa namna gani. But because it is a teaching, how many are born again here? Wangapi wameokoka mahali hapa? How many knows that they are in a Pentecostal church? Wangapi wanajielewa kwamba wako katika kanisa la Kipentekoste? Allow me to share with you one of our master's lesson. Niruhusu nizungumze na wewe katika hali ya masomo yangu ya juu. Together with one of my pastors, Mwaka, we are in masters. Pamoja na wachungaji wangu kama Mwaka na wale wengine tuko pamoja kwa masomo ya juu. We are doing a church history part 2. Tunaifanya historia. Is it like that one? The part I liked so much. Huko anachokipenda sana. It is when professor was dividing about the Protestant. Ni wakati mwalimu mkuu alipokuwa akigawanya the Protestant church. Kipendekote. Protestant church ni ile kanisa iliyokataana na Catholic. Si wa Pentecoste. Waasi. Au ni hawaiki waasi. Hawakuasi. Hapana. Waliprotest. Walipingana na Katolisi. Walikataana na Katoliki. Kisheria na hali ya ibada. Tunaelewana eh? Kisheria na hali ya ibada walikataana na ni muhimu sana kanisa kujielewa. Guza mtu mwambie kujielewa. Na ndio maana nimekuja na somo ambao sijui nitaimaliza lini, ambao inaitwa understanding salvation. Maana nimegundua tunaweza kuwa tunaabudu na watu wengi hapa and they are not born again. Na wajazaliwa mara ya pili. We can be having many people here who are not saved. Naweza kuwa na watu wengi kabisa lakini hawajaokoka. And when you ask them about salvation, unapowauliza mambo na wokovu, they don't have the knowledge. Hawana ule ufahamu kabisa. What they know, they changed from one denomination to another. Wanapojua ni kwamba alitoka kwa dini moja kwenda lile lingine. What they know is that they are in a certain denomination whereby people can speak in tongues. Wanachojua ni kwamba wako katika dini fulani ambalo linaongea katika lugha za kimbinguni ama za malaika. But here is Paul. Lakini yupo hapa Paulo. Who is saying I want to know Jesus. Anayesema nataka kumfahamu Yesu. And even to know him. Na tena nimfahamu zaidi. And even to know him. Na hata nimjue zaidi. With the power which resurrected him. Pamoja na usifunge hiyo. Ajana wewe. Hivyo. Pamoja na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu. Okay, ni kamera ya funga basi. I want to know him. Nataka kumjua. Do you know what Paul means by saying I want to know Mwaka? Unaelewa anaposema Paulo natamani nimjue Mwaka. And to know him better. Na kumfahamu zaidi. Even to the power which rose in. This is not just a believer. Hii si imani tu. Huyu sio mtu anaamini tu. Si kuamini tu. This guy. Mtu huyu.
stress something. Kuna kitu anajaribu kusisitiza. And we are not in touch with God because we don't know our Jesus better. Hatujaunganika kabisa na Mungu wetu maana hatujamjua Yesu kwa undani. I want to share with you. Naomba niseme nawe. I want to share with you my son. I want to share with you. Naomba niseme nawe mwanangu. We can be doing every religious activities. Tunaweza kufanya mambo yote yanayohusiana na dini. We can preach. Tunaweza kuhubiri. We can professor. Tutoe unabii. Actually, if there is a simple thing to do, it is prophesying. Hapa kuna jambo rahisi la kufanya ni kutoa unabii. It doesn't need a research. Hiyo haina utafiti mwingi. Prophesying doesn't need a research. Kianza kutabiri haina haja ya kufanya utafiti. It is either you use your mind. Ufungue tu akili yako. Or truly Jesus has spoken to you. Ama awe kweli Kristo amekusemea. And then you prophesy to the people. And then unaongea na watu. That's why you hear pastors in our generation. Kwa sababu nasikia wachungaji wa nyakati hizi. Asking the congregation. Nauliza. Can I prophesy? Naweza. Can I prophesy? Ora baba. Can I prophesy? Na nyinyi mko baba. Mko baba mnasema yes. Sisi hapa tunaita. Can I prophesy? Yes. Naweza kutabiri tunaitikia kweli kabisa. And a lot of other things which are done during the preaching and this something we call it religion. Na mambo mengine yanayofanyika kwa hili jambo tunaloliita kidini dini. It was on Tuesday when the Lord came to me. Ni Jumanne wakati Mungu alimjilia. Visited me. And this was the first question he asked me. Akamuuliza swali hili. Do you truly know me better? Je, wewe unanijua vema? I was in the office. Oh, no, I was not in the office. I was somewhere. I said yes. Alikuwepo kwa ofisi akajibu ndio. And the second question. What about your followers? Je, na wale wanaokufuata? They know Christ or they know you. Wanamjua Kristo ama wakujua wewe mala? Because even the demons. Maana mapepo. I can engineer myself. Because even demons. Maana hata mapepo. They know Christ. Wanamjua Kristo. And they cannot joke with Christ. Na wamtanii Kristo. They know better that he died over the cross. Wanajua vema kabisa alikufa msalabani. But the Christians. Lakini wa Kristo wenyewe. They don't know. Hawamjui huyo Kristo nani. Ndio maana wanamuziki wanaendanga mahali ilikuwa inachekeshwa na thousand laughters. Jamaa kutoka wapi? Kutoka Uganda. Anasema wanamuziki wanawaambia kutakuwa na muziki KLCC, a very powerful event at KLCC, atakuwa pale Pablo si nini. Alafu nyinyi mnaenda, itaanza saa moja, mnaenda mnajaza hall na mwanamuziki bado hajafika. Saa tatu, saa nne, saa tano ndio mnaona mtu anatokezea, anaingia, wacha tukaribishe baba. Akiingia nilichekeshwa na wewe jamani, nikasema ni kweli. Akiingia anachukua microphone anasema, oh yeah, are you there? Kwani tulikuwa tumeenda wapi na mlituambia tukae hapa utakuja kuimba? Alafu anauliza, are you there? Yes. Yes. Ndio ndio, yes. Anasema you don't know. Leo sikizo na muziki wa dunia. Wanauliza, are you there? Alafu anasema anaingiza kingine hapo, no, you don't know. Huyo anajua. Anasema you don't know. Alafu anasema wale wanaimba sana na wanamuziki ndio amelipwa ni wale waliokuja. Huyo mtu nampenda maana aimbi nyimbo ambao inakaa kama dunia, inakaa kama ya nini, anaimba public. Au unajifanya una gadi na uliimba publican. Anna Peck, Blue Band. Wait, to go church. Asifiwe Yesu.
Sasa nani ameiba? Mimi nimesema public and public. Ni akina nani ameiba? Si ni nyinyi mmeiba. Yeye anastahili kulipwa. Now let us get back to know Christ better. Sasa turudi tumjue Kristo vyema. What is salvation? Wokovu ni nini? On Sunday Jumapili we dealt with the sacrifice. Tulifanya mambo na sadaka. And I told you about sacrifice. Na nikawaambia mambo ya dhabihu. That Jesus Christ was sacrificed before the formation of the earth. Kwamba Kristo Yesu alitolewa kama dhabihu kabla ya misingi ya dunia. That's why you read for God so loved the world. Ndio sababu tunasoma kwa maana jinsi Mungu kaumba. He sacrificed before we were born. Alitoa dhabihu kabla hajazaliwa. Now listen to me. Sasa sikiza. It is not easy to sacrifice. Si rahisi kutoa ile dhabihu. It is not an interesting event. Si kitu kinachopendeza sana. It is not an interesting thing. Si kitu cha kupendeza moyo. Actually it is painful. Kwa kweli kinaumiza. For God to love the world. Ili Mungu aipende dunia ama upende ulimwengu. Then he did something. Lazima alifanya kitu fulani. He took his own. Alichukua moja moja tu. The only one. Moja tu aliyekuwa naye. No one else who remained in heaven. Hakuna mwingine alisalia mbinguni. And because I love the world. Na kwa sababu aliupenda ulimwengu. For me to win the world. Ili kwamba akaweze kuushinda. I have to sacrifice. Alikuwa atoe dhabihu. For that world. Kwa ajili ya huo. Why? Kwa nini? So that whoever will believe the sacrifice. You read about this in Psalms of anyone again? Unisoma 50 words. Psalms 50. Nikusanyieni. Call unto me. Nikusanyieni. All those who have a covenant, who are called and have a covenant with me. Walioitwa na wakaeka agano na mimi. Salvation where there is no sacrifice. Wokovu pasipo na dhabihu. Then you cannot withstand the salvation. Uwezi simamia huo wokovu. At the painful area. Na mahali panaumiza mno. It is to understand why you are doing it. Ni kule kuelewa kwa nini unafanya jambo hili. I know on Sunday people did it. Mwaka, I received your sacrifice. You said it through a person. I know you did it painfully. Wengi Jumapili walifanya hiyo agano na Mungu. Tulipata za wengine, but ninajua kwamba tulitoa kwa uchungu wa Mungu. This is how costly salvation is. Hivyo ndivyo ilivyo gharama ya wokovu. We were not bought by silver. Hatukununuliwa kwa fedha. Neither a cow was slaughtered. Hatukununuliwa kwa damu ya ng'ombe. But it is painful. Lakini ni kwa uchungu. I want to show you how it was painful. Nataka niwaonyeshe jinsi namna ilivyokuwa. When you say you are born again. Wakati unapojisemea kwamba umeokoka. It means you have understood the cost. Lazima ushaelewa ile gharama. Or you understand the cost. Unaelewa gharama. How I was bought. Namna nilivyonunuliwa mimi. And there is no way I can be bought again. Na hakuna namna yoyote ile naweza kuuzwa. If I backslide, there is no other Jesus who will be crucified. Nikarudi nyuma ama kuanguka, hakuna Yesu mwingine. That's why Paul is saying. He was power na sasa. I have fought the good battle. Nimepiga vita vyema. Hebu sema nimepiga vita vyema. Nimepiga vita vyema. Wacha nijaribu Kiswahili, hao watu wanawaacha. Wacha nijaribu, tumpigie mama makofi. Nimepiga vita vyema, maana yake ni nini? Kuelewa wokovu ni kuelewa gharama ya wewe ndio uwe vile ulivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilikuwa ni gharama.
for God himself to offer his own son. During the time ya kutembea akiponya, heaven was in peace. During the time about anafufua wafu, heaven is in peace. Lakini wakati ulipofika wa kuitoa ile sadaka, Yesu alisema namna gani alipokuwa na wanafunzi pale Gethsemane? Saa ime. Hebu nyoshe mkono na useme ni saa imefika. Na sio nzuri. Ni saa imefika. Mwana wa Adamu anaenda kutwaliwa. How was the feeling ya Yesu mwenyewe? How was the feeling? Sai, sospita ni kushika mkono. Na unajua kabisa umeambiwa kwamba sasa ambia wapendwa kile utawaambia, maana hii ndio dakika ya mwisho. Na ukeuke uwaambie tulikubaliana na Baba mbinguni ya kwamba nishuke duniani na lisaa langu la kufa limefika, na sielewi nitauawa namna gani. Sijui kama ni kuchinjwa nitachinjwa. Sijui kama ni kudungwa nitadungwa, lakini the truth, I must die. Why? So that, hata state of civilization, so that what has been said. Amen. Yani mimi nataka nife ili nipee nafasi watu wengine waanze kusherehekea. Come on, church. Waanze kusherehekea. Ndio maana Yohana anaandika maneno mazito sana. Anasema what a love for a man, kwa mtu kujitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Ni kijana mmoja uliniambia wewe, walienda wakapigwa mahali ukiwepo. Alafu kijana mmoja akaiko mkono akasema, usipige huyu, viboko vya huyu nipige mimi. Ha? Yaani kulingana vile umepiga ndugu yako, na nikaona umetetemeka, sasa asiongezee wengine. Huyu mwingine ni gagari. Anaambia wale wanapigana, sasa ni mimi. Tua. Na ndugu yake ako pale anaangalia. Kauliza tumemaliza? Kambia ndugu yake, tumemaliza kifungo cha kupigwa, tunaweza kwenda nyumbani. Sio rahisi. Ndio mtu mwambie si rahisi. Sio rahisi. Sacrifice iliyotolewa. Na ndio maana nataka nianzie hapo kuelewa wokovu. Maana watu wengi waelewi, wanadhania kwamba ni kusamehewa kwa maneno. Baba anakuja kwako, kuanzia leo sitakuwa mwenye dhambi, nitatubu dhambi zangu na nitaenda mbinguni. Haleluya, amen. Nipeni mic niimbe, nipatieni injili nihubiri. Unaweza kuhubiri na ukawa si mwokovu, lakini umeamini na ukahubiria na watu wakaokoka, lakini wewe si mwokovu na watu wakatakasika. Kisa na maana, kunayo siri. Ndio maana nimeimba hiyo wimbo baadaye. Kunayo siri ya kuelewa ukiwa umeokoka, na uelewe gharama ya wokovu. Hata kama msemi amen, Biblia imesema. Uelewe. Ndio maana wengine hatuchezi na wokovu kama wewe. Hapana. Hatuichezei wokovu. Tulimaanisha kuokoka, maana somebody died on my behalf. Hebu angalia, Mungu anamtoa mwanae wa pekee to be crucified. Lakini wakati ulipofika, amechapwa, wanafunzi wake wote wametoroka. Kuna kipindi ambacho kanisa watu utoroka wenye imani hapa. Na wakitoroka msifuatake. Maana Yohana wa kwanza anasema waliondoka maana hawakuwa wetu. Maana wangelikuwa wetu wangefumiliana pamoja nasi. Inamaanisha wakati tumepita kipindi cha machapo, wale wenye imani kidogo wanaenda, lakini wenye imani za
thabiti, hawawezi tikisika. Nimejificha kwenye mwamba. Kwa watu wawili ambao na waheshimu Ibrahimu na Mungu, hao ni watu na marafiki. Wakati ambao salvation inakuja ndio wakati ambao Mungu aliangalia akaona machapo imepita, 40 stripes amepigwa, amesukumwa, sasa yuko msalabani, anaangikwa msalabani. Hebu angalia hapa, anaangikwa msalabani. Wakati anapoangikwa msalabani ndio sasa hata yule aliyemtoa anashindwa. Biblia inasema huyu mtoto alilia, Eloi, Eloi, lama saba kunda riba kusa te te. Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kuza mtu mwambie kama hujawahi kufika hapo, you have never sacrificed in salvation. Nataka uguze mtu mwambie kama hujawahi kufika hapo, bado uko njiani. Uguze vizuri mwambie bado uko njiani. Wakati ambao kilio akielekea imani, wakati ambao kilio akielekea ibada, ni wakati ambao kilio kinabaki na wewe mpaka unauliza swali, Bwana, kwani nimekuwa mimi ndio walaana dunia hii? Tulisema na fulani ameolewa, wanaendesha gari kule kwetu, mdogo wa babangu amejenga ghorofa kule kwetu, yule tulikuwa tunasema naye na alikuwa anapata zero, saa hii tumekutana, ameweka greenhouses kule nyumbani. Mimi hata mkokoteni wa kuuza matunda sina. Eloi, Eloi, lama sabakitani. Bwana Mungu, Bwana umeniacha? Mungu naye anasema hapana. Tulikubaliana katika Revelation chapter number 5, kabla ya ulimwengu kuumbwa, tulikubaliana ya kwamba nimeuliza nani ataenda kwa ajili yao, ukaniambia wewe uko sawa, na tukakubaliana uende, na nikakuachilia ukaenda. Hata mamako Mary ana huruma na wewe, Bwana ni mwanadamu, amekuachilia. Angelikuwa ni mama kwa huruma na wewe, angelilia na akae msalabani mpigiliwe pamoja, lakini hata Mary hayuko Golgotha, ashatoroka. Dogo jirani yako mwambie saa zingine wako. Mwambie hayuko, hata mzee hayuko, hata mama mke wako hayuko, hata mtoto simunijibu, hata mtoto hata jirani hayuko, umebaki peke yako. Unaenda ulize Munishi. Munishi ndiye anajua hii maisha. Munishi alikuja Kenya, alisikia oh, Kenya, Kenya kuna baraka, Kenya kuna baraka. Na nitamwalika hapa, nataka siku moja akuje hapa. Alipoenda kukaa, I think alikaa Kibera na jamaa mwingine. Jamaa anaenda anakula, anashiba, anakuja jioni akiwa ameshiba, anakuja anaambia Munishi, maisha huko magumu sana. Lakini jamaa amekula. Ndio Munishi anatengeneza ule wimbo wa. Nilikuwa na yeye aliniambia hivyo. Anaimbanga rhythm. Niko mbali ugenini. Mama simuoni, ndugu zangu wote wote siwaoni, kulala njaa kwa shida, chakula kwa shida, nateseka. Uninyime kideri
uniachie. Jamani, kwa melala njaa wiki nzima, aliokolewa na machokora kwenda kuomba chakula. Ya kangali ya kajua kumbe kuna wakati rafiki anaachaka mwingine. Kuna wakati vile unafundishaka hata bibu imenyamaza. Nikana kwamba unaomba maombi ya mwenye zaka, unashangaa kwani imekuwaje pastors. Kama uje waifikisho na washirika hapo, omba sana. Ushawahi kufika mahali wale unaowategemea ndio wanakupiga sana? Story walizo nazo ukizisikia utauliza, ninafundishaka mahali Shabab ama nafundishaka watu wa aina gani? Na wana woga wakikuweka na wakiamua kufuanika, wanakuanika uangamie. Kanisa, kuna niangalia namna gani? Ushafika mahali hata babako aliyekuzaa ako kinyume na wewe. Unafika nyumbani, anashikana na ndugu yule mkubwa, wanaenda kule shambani kuongea. Anaenda kumwambia chana na huyu mjinga huyu, hata anaweza kutusaidia. Hata sikuwa nikizaa ng'ombe ama nikizaa mbuzi. Lakini nikizaa ng'ombe tumekuwa tunaweza tuongeze shamba. Na wanakuongea nani? Wewe kanisa, anaongea juu ya nani? Anaongea juu ya wewe. Ushawaifika mahali yule mzee ama yule mke wako ambao ni mwita sweet darling, tropical, Kongo manga, everything. Nikikuona nasikia kama wana rinjiu, nasikia tabarane, kama ule wiko tabarane. When I see you, my heartbeat reduces, ama zinaongezeka. Mpaka unamuandikia barua, unamuandikia na unamalizia pale, wale wetu wa zamani, maana hatuko na simu. Unaandika na pale chini, unachora art, na unaweka kale kama mtu kakapa basi. Unaweka mshale hapo katikati, onyesho kwamba umepasua moyo wangu. Huyo mtu siku moja anakaa na kuuliza, hata sijui nilikurokota wapi. By the way, sasikii na kuonanga mpaka nasikia ni kama nilifanya mistake ya kuoa. Unakaa unajiuliza, where will I take the children? It needs a sacrifice. Nasema it needs a sacrifice. Sacrifice is painful. Wakati ambao ilifika, wakati huo, Biblia inasema wakati saa sita ilifika. Saa sita ama saa tisa? Saa tisa. Alipolia hiyo kilio, hata Mungu mwenyewe kageuka na akafunga macho. Mungu akifunga macho, dunia yote inakuwa giza. Akifunga macho hivi, dunia yote itakuwa giza. Akitikisika kidogo, dunia yote inatetemeka. Akigeuka kidogo, nenda ulize Musa. Alipomuona na akageuka, miamba ilianza kupasuka yenyewe. Kisa na maana, He is the Almighty. He is the Almighty. The Lord our. Akigeuka kidogo, lazima kutendeke kitu. Mungu akaangalia, akaona mwana amesema, baba yangu, mbona umeamua hivi? Mbona umeniacha? Niuliza huko mbinguni, nani ataenda? Mwanangu kaniambia ni wewe. Ungeacha tu niache kamalaika kamoja kaende kachinjwe kamaliziwe, lakini ukasema ni wewe. Si nigusie mtu, mwambie the cost of salvation. Asifiwe Yesu. The cost of salvation. God could not wait. Mungu akaweza kugojea aone misumari ikiingia. Akipigwa ya kwanza, moyo wa baba ulikuwa unapasuka. Akipigwa ya pili, moyo wa baba ni kama unapasuka. Ndio mara mwisho
Yesu anasema mikononi mwako na iweka nini? Mikononi mwako na iweka roho yako. Alafu anamwambia kile tulichopanda katika Revelation chapter number 5, anasema na yote yote imekwisha. Ndugu zangu, hatukuokolewa ya baki, tuliokolewa ya ishe. Hata kama kuna mtu anakuhukumu, nenda umwambie yote yamekwisha. Hata kama ulitenda dhambi jana na umekuja mbele zake, hiyo damu yake bado ni mbichi. Anasamehe, na kwa wanadamu inabaki rekodi. Anasamehe kwa wanadamu inabaki ni dhambi, lakini ukitubu mbele zake na umwambie Baba, naja kwako nisamehe, anakugeukia, anakukumbatia, anakupokea. Gharama ya wokovu haikuwa rahisi. Tokea mtu mwambie si rahisi mimi kuwa nimeokoka. Amwongeleshaje? Tokea mtu mwambie si rahisi kuwa nimeokoka. Si rahisi kuwa nimeokoka. Si hata sijui kufanya ukahaba, najua kabisa. Ningetoka niende hapa Madharau Street, wengine wangeenda nyumbani, maana unajua kabisa. Ungenyakua wanaume wote, lakini si rahisi, umeamua kukaa na Yesu. Si rahisi. Si rahisi. Ndugu zangu, si rahisi, inahitaji gharama. It was a sacrifice, a sacrifice. Ndio baada ya hiyo damu kumwagika, ndugu yangu mwaka, ukaambiwa dhambi zako zimesameheka. Leo hii unatembea ukishinda mapepo, ukishinda magonjwa, ukishinda ya ulimwengu. Si kwa sababu una nguvu ya mamako ama babako, ni kwa sababu Kristo Yesu amekuwezesha. Wapendwa, hii ndio utamu wa kuokoka. Ungeachwa vile ulivyo, wachawi wa kwenu wamekuwa wamekubadilia kitabu. Ni kama vile mielo wameimba, ungekuwa una Yesu, njia zote za kwenda kwenu zingechora na jivu, zikielekeza. Zikipata mahali kuna kona, ungefunguliwa macho kidogo. Ule wimbo wa nitaombe ama kuamuka usiku wa manane, una mateso usiku wa manane. Ungefunguliwa macho kidogo hivi uone vita unavyopiganiwa, au utachezea wokovu. Ungefunguliwa macho kidogo uone yale ambao ulipangiwa na Yesu akamaliza sandala, ungekubali kuwacha wokovu? Haungekubali. Paulo anasema katika maneno yake, andika kwa haraka haraka, nimemaliza. Ndika kwa haraka haraka. Katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 18, mahali ambao nilikuwa nafundisha asubuhi. Wakorintho, nisomewe haraka. Wakorintho wa kwanza 18. Maana injili ya Kristo Yesu. Hakuna mtu amefika Wakorintho wa kwanza? Nasema hivi. Yes. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upumbavu. Bali sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu. Rudia tena. Nasema hivi. Kwa sababu neno la msalaba kwao waliopotea ni upuzi. Ni upuzi. Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Nisomee Wakorintho wa 2:5-17, ambayo inasema therefore if any man be in Christ. Nisomee. Nasema hivi. 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani
amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ya kale yamepita. Tazama, tazama yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Unahitaji ujiulize maswali muhimu sana. Nimeitwa kutoka wapi? Uliza jirani yako, wewe unaelewa ulikotoka ndio uokoke. Nataka muulizane tu. Nimalize. Muulize unajua mahali ulitoka ndio uokoke. Mwambie na kama ujui, basi aujui uzito wa wokovu. Wengine kama sisi ambao tulikuwa tunatoa magurudumu za watu, za magari. Eh? Wengine kama sisi ambao tulifanya vituko kwetu kuokolewa, tunaona umaana mkubwa sana. Maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yanapita. Huyu mtu atazamwe, anaanza kufanya mambo mapya. Wokovu ukipatikana, mambo mapya upatikana. Wokovu ukipatikana, maisha ya kale yanaondoka. Wokovu ukipatikana, dhambi inaondoka. Asifiwe Yesu. Wacha kutuambia ni maumbile ya kule kwenye. Wacha kusema hivi. Wacha kusema mimi unajua ni vile unielewi, hatuwezi kukuelewa. Tunaelewa ya kwamba uliokolewa, na ndani ya wokovu wa kweli kuna mambo ambayo tusaidi kuyaona. Kuna amen. Naona watu wanaangalia vingine. Hebu ninyoshe mkono niambie amen. Kuna mambo tunahitaji tuyaone. Ibada tunahitaji tuone ikiwa hai ndani yako. Wenzako wanashinda kanisani, unafanya nini ndani ya nyumba? Tukikuuliza unatuambia ni watoto. Unataka Mungu afanyane nini na hao watoto? Ukuokoka Bwana. Nani aokoka? Aliwacha utukufu. Hebu tunyoshe namna hii. Unasemaje? Aliwacha Google pale wamesema was given the name which is above every name. Ndio nisomee hapo juu. Aliwacha utukufu wote. Being equal with God. Akiwa yeye ni sawa na Mungu, lakini akaamua kuvaa mwili wa mwanadamu ili aje afe. Sasa wewe tunakuhitaji ibadani. Mwokovu wa kweli uchangamkie ibada. Hata kama hakuna makofi, mwokovu wa kweli uchangamkie ibada. Hata kama unisikii, mwokovu wa kweli uchangamkie ibada. Ndio maana ya Mathayo 5 inasema heri wenye kiu na njaa ya haki. Muulize jirani yako ilienda wapi? Muulize njaa na kiu ilienda wapi? Ilienda wapi? Tunapatana na the Ethiopian eunuch. Alikuwa anatoka wapi? Ethiopia. Akienda kuabudu wapi? Israel, Jerusalem. Anachukua punda zake, anakalia punda, anaenda Israel, aende ibada. Mpaka dakika mwisho Mungu akaona huyu mtu, the Ethiopian eunuch, Filipo akatumwa, akaenda na chariot ya moto. Toka Jerusalem Filipo anajipata Ethiopia. Hata najiuliza kwani niko wapi hapa? Naambiwa uko Ethiopia. Mbele yako kuna nani? Kuna mtu amekaa ndani ya gari yake. Hakuwa maskini. Ndio asubuhi nikasema si rahisi sana kuona mtajiri akitolewa pepo. Tajiri utimiziwa na wachungaji mahitaji yao. I need a project of 200,000. Papa onekania huyo ndugu. Lakini maskini. Nakwambia sisi kitu kinachonikula ndani ya nyumba. Ewe pepo unaotesa. And that's why when you go to the Nairobi Pentecostal churches, Bishop Lai churches, and these churches about my PA, na my PS, na my CS, na whatever, wanaabudu, ni ngumu sana kwenda kupata pepo zinatolewa. Zinatokanga, lakini kuna ofisi ya nyang'ao pale, ambao inaitwa Powerhouse.
Sikilipuka asisumbue wale ma lecturers wamekuja kusikiza neno. Inachukuliwa pia inaingizwa pale Nyangao na Agnes wanaimalizia huko na huko, alafu ndugu anarudishwa anapewa kiti na anaambiwa kaa usikize neno. Huku kwetu kalikilipuka kamoja, tuachane na ibada na injili. Unatoka wapi? Unaitwa nani? Majina ya mtangulizi pepo ikakwambia inaitwa nani? Nisikiza hapa tu. Inaitwa Fatuma. Mweka nikupikie Fatuma nini? Umekuwa Fatuma lini? Na tumejana wewe mpaka nisaka kuna siku nikuita Fatuma. La venga le tengo una que hubo. Sai, yo mano no no. Sí, sí, va que pende costo. Aquí no quita más vino. Na no pende costo, van a ver que va que quita más que tu doco. Mano tú yo cuapo a la señora ahí. Apa, das un lugar tau, no te vas a dar un lugar sospita tau. Y él ya no falla que yo casi ya con el sangre sana. Te vas a dar un lugar ni mano sin dios ahí. O cuando una. Hawezi kununua kitambaa ya kawaida. Lazima kuwe tawe kana kwamba kwa mafundi. Na ukimaliza na haka kaka. Mwingine ya kwamba. Kwa mta wende nani? Nyoka. Nyoka. Na kama metebea kama nyoka. Apa apa. Do you know why the Pentecostals are doing that? Because it's Pentecostal charismatic. Kwa sababu tumezingatia the show of the power more than releasing the power to the church so that they can carry themselves. Wajidilive huko. Wewe ndio umelia kwa kwa nyumba ukwambie nani atakutoa pepo na huko na uko na kasi huru. Unaomba saa 8 saa 7 alafu ingie. Tuone kama mzee wa kijiji hata kuja kukuambia wewe unapigia watu kelele. Utajikomboa chakasi. Kisha na maana wokovu haujaeleweka. Nisomee pale mahali hapo juu. Was given the name above every name. Hapo juu mahali nitenyekea eh. Philippians chapter 2 verse 9 eh. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno. Akamkaribia jina lile. Lipitao kila jina. Ili kwa jina la Yesu. Kila goti lipigwe. Tuacha na hiyo. Hebu anza hapo nane, hapo juu kidogo. Tena alipoonekana. Anaumbo kama la mwanadamu. Alinyenyekeza. Akawa mtiifu mpaka mauti. Naam. Mauti ya msalaba. Yaani Who is this? Simone Kibu, who is this? Jesus. Kuna watu watamuki, who is this? Jesus. Ni nani huyu? Alikuwa nani Yesu? Alikuwa ni Mungu mwenyewe pia. Maana in heaven tuko na the Trinity. Ni nani nani? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Na wote wanatoshana kwa nguvu mamlaka, lakini huyu mmoja ameamua. Where is the child? Don't go. Let me take. Let me take. What they wanna do, Shana? Wanna do Shana? Lakini anayesabu iyo kutoshana siwa? Diyo uyu. Where you go apa? Diyo uyu amevaa ya harusi. Eh? Come baby. Wow.
ile uliletea hapa ilikuwa imeandika. Ako na shida. Kuna shida ya tumbo siwezi nata. Ako na shida anaongea ile ya huko bwao. Ako na shida tumbo aweze akapata bone. Hakuna shida tu mwaweze kupata. Na akaniletea hizo barua nilikutuma kwa daktari. Ukaleta hizo barua hapa. Nakumbuka uliletea hapa mara bauni. Wangapi nakumbuka? Asifiwe Yesu. Leo hii kanafanana na wewe. Leo hii wamepata mtoto. Na walipata mtoto. Sina haja ya kwenda nikishuhudia matendo ya Mungu. Maana inajionyesha yenyewe. Alienda akaambiwa na daktari tumbo ako nayo. Lakini hawezi akapata. Amesema hawezi kupata bone. Aweza kupata bone. Ah, inatumia ile ametumia. Siwezi kupata bone. Hiyo ni lugha yao. Usiwaondoe hapo. Hiki kizazi hiki. Maadhe. Achana nacho hiki kinajua buda. Achana nacho. Kita kuingiza babaya. Without God because now they have a child. In the name of Jesus. And may the Lord bless the seed of your womb. As I preach the gospel. Mungu abariki tumbo lako ulete tutoto mpaka tushangae. Mpaka wewe mwenyewe useme stop. Amen. Ana alichoanzisha Bwana hakuna yeyote wa kufunga. Endeni mkae. Nimewaona ndio maana nimeshtuka. Maana sikuwa najua kama mko hapa. Amen. So yeye alikuwa sawa na na akaacha usawa na Mungu ili airi akununue kwa gharama ya damu yake. Wapendwa, uokovu si wa kuchezea. Na leo hii natangaza maamu, mtu yeyote asichezee uokovu wangu. Hapana. Tukogee mtu mwambie hapana. Niache ning'ang'ane mpaka nimuone aliyeniokoa. Niache ning'ang'ane mpaka nimuone aliyeniita. Niache ning'ang'ane. Naijua njia. Alisema niendako mnaijua njia. La sivyo sitawaambia. Kwa hiyo tunajua na tunajua kuwa kanisani ni sehemu ya kujenga wokovu wetu. Wokovu wetu. Mliopigwa na bendera huku kubatizwa. Na sasa hivi tunajana nanga na ujinga. Oh, pole. Asifiwe Yesu. Wacha niongee hivyo mwaka. Kwa sababu live alone with born again and salvation in the Oxford Dictionary. Baptism inamaanisha nini? Na why this guy slap na bendera. Kwani yeye alisoma mpaka standard 3? Hakukutana na dictionary? No, it is only a question. If at all we can differ in a lot of things of faith, does it mean baptism, my dear friend? You did not go through the dictionary. Let us leave alone our religion. But the dictionary says it is to be immersed in waters. Many waters. Unanimwagia na kikombe kwa nini? Na niita Mary Magdalene. Alitolewa pepo sasa. Kama uliitwa Mary Magdalene, njoo tutoe pepo sasa. Alitolewa pepo sasa. Unaita Susan. Unaita Dorcas. Na usaidii mtu. Unaitwa Peter. Na unashindwa kufikirisha jibu. Unaitwa
By the way, today is the day you gave me the revelation. I was praying for three people in my life. John, Peter, and James. And I came to realize I have them. I have John. I have Peter. And I have James. The Old Testament, the children of Israel were called from Egypt to the land of Simulijibu. Waliitwa kutoka Egypt kwenda katika nchi ya Kanaan. Katika New Testament, Kanaan ilikuwa inaitwaje? To the promised Simulijibu, to the promised kanisa, to the promised. Why did God call the place a promised land? Maana hapo ndipo Mungu alisettle wanadamu. Na wakati mwanadamu anafanya dhambi akafukuziwa mbali. Sasa Ibrahimu ni kivuli cha urejesho. Ibrahimu ni kivuli cha urejesho. Na ndio maana Paulo anasema hivi, hata imekuwa. Maana yake sisi sote tulitenda dhambi. Tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Bali wote walioliita jina la Bwana au waliokoka na wakafanywa kuwa wana. Maana yake the promise. Now, sitaki nichezee the promise. Asifiwe Yesu. Maana when I mean this promise, dia aliniambia kwamba nitakula, nitakunywa, nitavaa, nitaishi, nitatetewa, nitatendewa. Ukiwa katika promise, ukiwa umekaa round starehe, I mean, Mungu naye huku anakufanyia kile chote unachotaka. Anahakikisha kwamba adui zako wamekuwa adui zake. Anahakikisha magonjwa ikikupata, anasema nilisema na magonjwa ya Misri haitawapata. Wapendwa, kama kuna utamu ni kukaa ndani ya Yesu. Kama kuna utamu ni kukaa ndani ya Yesu. Na wahakikisha kama ni utamu ni kukaa ndani ya Yesu. There are things you cannot do, but the presence will do it.
kitendawili kikwapa. Tumechanganyikana siku hizi na wale watu ambao wamekuja kutafuta miujiza na wale wamekuja kutafuta Mungu. Tumechanganyikana. Two people worshiping with you. Walio kuja genuinely kutafuta Mungu na walio kuja genuinely kwa miujiza. They don't need anything else. Wanataka kile wanaona na macho. Lakini hawataki kukaa ndani ya Mungu. Eh Bwana, tutapata wapi kizazi ambacho kinajiheshimu? Leo hii najua kutarajia neno kama hilo. Tutapata wapi kizazi wazee wa kanisa ambao sio kuitwa mzee mwanaume kanisani na ibada wingi? Baka na wapa mjengi wanakumizia kule. Si leo ni kama kwenu wako na ibada. Mpaka kama wana waliwa wajini, anakuuliza, Kevo, Emmanuel, Willy, wanauliza, si leo ni kama nimeona kwa Facebook, nimeona kuna ibada inaendelea. Habe, hiyo ya Wednesday isi yenaki. Shida si isi yenaki. Shida ni ulimwengu unajua ya kwamba hauna uhakika na Mungu wako. Hauna uhakika na wokovu wako. That's why the worldly people can change your direction anytime. But sisi, unajua, this is the final. Ninamalizia na Roma Paulo, finally. Alafu naenda kama sana. Finally. Finally. Now this is the final. Joshua wamefika Jordan. Na alikuwa na uwezo wa kuchapa Jordan igawanyike na wavuke. Lakini Joshua hii kizazi kimemsumbua sana. Alisema namna gani? Alisema hatuvuki. Lazima leo tuwe na uamuzi. Asifiwe Yesu. Lazima leo tuwe na uamuzi. Mimi Joshua, mimi mala na nyumba yangu iko wapi? Mimi mala simkuje. Mimi mala na nyumba yangu. Kwani wao nyumba yangu iko wapi? Iko wapi? Hapana, sabaki ni parent. Ambia ni mama acha kuniambia mahali parento. Mungu atatubariki tuwe na nyumba yetu. Wakapo ananiombea nijenge kwangu. Wangapi ambao mnasikia vibaya nikijenga kwangu? Wapo. Unafikiri ya wapo? Naamini mnaelewa. Mnaelewa. Njoo pale. Bado mnang'ang'ania hapa. Amini mmeelewa. Ukiona mambo mengine kitendeka. Amen. Shida iko? Hakuna mahali pengine. Mimi na nyumba yangu tumeamua. Actually, can I tell you something? This is my church. This is my church. When you go, they cannot go. This is the only church I believe in more. This is my church. As if you're Yeshua. When I see this beautiful girl, I see an angel in heaven. She did not call her name. Ni sisi tulimuita Sharon. Si yeye. Vision ilikuwa na sisi. Tulikaa hivi tukaangaliana nikamwambia na huyo akija ataitwa Sharon Mume. Na tulimuita hao wawili liwaita kabla hawajazaliwa. Wakati mama mimba kule kulikuwa kubwa na sana. Kunaitwa MASWANI. Masahani.
hakuna mahali ungeenda sikana. Kwa hiyo ilibidi tukae tuambie Bwana anakuja waida gani? Akaniambia tuamini Mungu anakuja wa kiume. Niambia eh. Akasema sasa yeye akija huyo jamaa tunamuita Emmanuel Mungu. Kwa hivyo akija alikuja akiwa katoi. Sini sumbua kidevu ikianza kuja. Tulia mwanangu. Hebu shika upande huo na mimi. Buruta kidogo. Alikuja. Tukasema aitwe. Siye alijiita. Mpaka saa hii kitambulisho yake anajiita Emmanuel Muo Musyoki. Hata nako ndio huyu ndiye kipimo cha hii kanisa. Huyu ndiye alizaliwa nikifungua kanisa. Ulolongo. So alipokuja naye tukasema oh my God, we will get a Sharon and she will be a Sharon beautiful. Sharon Mumbe. Alipokuja wajana mama tulieni upande huu tulieni huko. Alipokuja tukamuita Sharon Mumbe. Alitusumbua maana huyu tukifungua kanisa tulikuwa nalala chini. Kagodoro kalikuwa katuba itu. Kane kadogo, sijomi, etomua. Kalikuwa katuba itu. Kwa hivyo mara nyingi, anapata tumemusukuma kamelala chini. Kuna daktari anaitwa John. Alikuwa metusumbua, tumempelekea sana kwa sababu ya pneumonia. Alikuwa anaitwa? Alikuwa anaitwa Kabibiti. Kuna daktari alikuwa anaitwa Kabibiti. Baadaye alikuja kushifa. Ndio baadaye naye tukamwita hiyo jina. Aliyetutatiza ni mmoja tu. Huyu wa mwisho. Mimi nilitaka kijana ili huyu jamaa asilete shida. Naye mama alikuwa anataka msichana ama yeyote atakuja. Kwa hivyo tukakaa tena, tukakubaliana. Na tukajua ya kwamba atakaye kuja tutamuita jina akikapa nani? Ndaya. Kama angekuja kijana tulikuwa tunamuita, si unasikia huyo anajua kama angekuja kijana tulikuwa tunamuita Samuel Ndaya. Lakini hatukuwa na ya wakike. Wakati mama amejifungua ninaenda kuona Dr. John. Namuuliza, anamuuliza, utoto anaitwa nani? Kaniambia, nikamwambia anaitwa Samuel Ndaya, kaniambia kwenda huko na Samuel wako. Si watoto wote ni watoto. Aliuliza, hiyo Ndaya umetoa wapi? Nikamwambia ni yangu. Ambia basi niambie, unataka aitwe nani? Maana ni msichana, akasema aitwe wapi? Little did I know, naye mama alikuwa amemwandikisha hapi. Bila sisi kukubaliana. Lakini Ndaya tulikubaliana. What does it mean? Inamaanisha Mungu anakujua na anajua mpaka mwisho wako. Fumilia katika wokovu, you will never miss the promise. Walio fumilia, they enter in a promised land. Which song do you like so much? Now we're gonna
blessed is the name.